Na mtazamaji, kwa baadhi ya taarifa ambazo tunaendelea kufuatilia ni ya kwamba muda mfupi uliopita tumepokea taarifa kutoka kwake mkuu wa umma Felix Kosgei, ambayo inasema ya kwamba mkuu wa huduma kwa umma amepokea ama rais William Ruto amepokea barua ya kujiuzulu kwake Esther Ngero kama katibu wa huduma za kurekebisha tabia. Itakumbuka ya kwamba ni baadhi ya mabadiliko ambayo alifanywa hivi majuzi, ambapo Rais William Ruto alibadilisha tu baadhi ya makatibu na kuwapeleka katika wizara mbalimbali. Na hivyo basi rais anasema ya kwamba katika hiyo barua ni ya kwamba Esther Ngero amejiuzulu kwa sababu za kibinafsi. Na hivyo basi mtazamaji, ni taarifa ambayo tutakapozidi kupata maelezo zaidi tutakuwa tunakupasha mengi kuhusiana na yale ambayo yanajiri.